Na siku ya leo niko na furaha sana juu ya kijana aliua mama yangu wakati aliachiliwa police station ya Kiamasiri. Kutoka siku hatujawahi lala, tunashindanga nje, tunalala nje na bila askari. Na tumesonga na vitana na vijana wa Amarura na hao ndio wametusaidia kabisa. Tunasema askari wa hii area wacha waende jubani wakapumzike juu wameshinda wao vijana wako nyumbani. Walikuwa wanasema tetu mpea huyo mtu, sisi tukasema hapana, wakamuachirie tena. Sasa tumeita ndisi ya Kirugwea, ndio amekuja, akabeba huyo mtu na wameenda na yele. Tukasema tutafuatilia mpaka Kirugwea. Lakini watu wa askari wa Kirugwea hao wako sawa. Lakini Kiamasiri, hiyo afadhali hiyo ibomolewe, hiyo politekile, lakini sio police station. Nilimuuliza ND yake iko wapi. Sasa yeye wakati nilimuuliza ND, akaniambia ana ND, ND yake inakuja mwezi wa saba. Akaniambia baba yake atatuma ID. Nikamwambia nitangojea baba yake apate simu ambayo inaweza tuma ID. Yeye alikuwa mtu anaongea, na watu, alikuwa mtu social na watu. Yaani hata huku unaweza dhani yule mtu anaweza kuwa mtu mbaya kwa sababu yeye ukimuona anaongea. Na alikuwa mtu mlevu na ni jamaa mdogo tu ameaka kutoka. Anaonekana ni kama alikaa miaka 25. Nilikuwa nimpatie kazi ya ng'ombe tu, kuchunga ng'ombe.